Yohana mlango wa 12 mstari wa 9 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Hebu leo twende tukaombe mimi na wewe kwamba Bwana, tenda muujiza ambao utawafanya wengi waje kwako. Tenda muujiza kwenye maisha yangu ambao utawafanya wengi wakuamini wewe Yesu ya kwamba ni muweza. Sikiliza, Lazaro alifufuliwa na Yesu kutoka katika wafu. Alikuwa amekwisha kuzikwa kaburini, na zilikuwa zimekwisha kupita siku kadhaa tangu Lazaro afikwe na umauti. Lakini Yesu alikwenda pale kaburini akamfufua Lazaro. Lazaro akatoka kaburini naye akawa mzima. Huu ni muujiza ambao ulimtambulisha Yesu, ulimfanya Yesu ajulikane na habari zake zienee ulimwenguni mote. Hebu leo mimi na wewe tutaenda kumwambia Bwana Yesu, tenda muujiza ambao utawafanya wengi waje kwako. Angalia hapo katika maandiko. Tunaona kwamba watu wengi katika Uyahudi walikwenda kumuona si Yesu tu peke yake, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu Kristo alimfufua katika wafu. Hebu leo twende tukamwambie Mungu. Inawezekana umekuwa unapita katika hali ngumu kwenye ndoa, inawezekana ni kwenye uchumi, inawezekana ni kwenye uzao wa tumbo lako, inawezekana umekaa muda mrefu kwenye ndoa na hujapata watoto. Inawezekana kabisa kuna jambo ambalo unaona limekufa na watu wamekata tamaa. Ukirudi mistari ya nyuma pale, utaona jinsi ambavyo ndugu yake Lazaro anamwambia Yesu, Bwana, ananuka sasa, ameoza. Inawezekana na wewe umeambiwa umeoza, unanuka sasa. Inawezekana watu wamekatia tamaa ndoa yako. Inawezekana watu wamekata tamaa kwa habari ya biashara yako. Inawezekana kabisa wewe mwenyewe umekata tamaa, au watu wa karibu yako wamekata tamaa dhidi ya tabia zako, dhidi ya mwenendo wako. Lakini nataka nikwambie, huyu Yesu aliyemfufua Lazaro kutoka kaburini anaweza kukubadilishia hali yako. Lazaro alibadilishiwa kutoka katika hali ya kufa na kuwa katika hali ya uzima katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nataka nikwambie, Yesu ndio huyo huyo aliyemfufua Lazaro kutoka kaburini, aliyemwambia Lazaro inuka, akaleta ushuhuda mkubwa kwa Lazaro, na wengi wakataka kumuona Yesu pamoja na Lazaro huyo ambaye alifufuliwa katika wafu. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa siku ya leo. Nimejifunza katika neno lako ya kwamba wengi katika Uyahudi walikujia si kwa ajili yako tu, ila pia wamuone Lazaro ambaye Bwana Yesu ulimfufua katika wafu. Nami leo ninakuomba unifanye kuwa kielelezo kwenye kila eneo la maisha yangu, kwenye hiyo ndoa ambayo imekufa, kwenye huo uzao wa tumbo ambao umekufa, kwenye maisha yangu ya wokovu ambao yamekatiwa tamaa. Ninaomba leo katika jina la Yesu unibadilishie hali. Ninakuomba unibadilishie hali katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo la maisha yangu, yabadili maisha yangu na mimi kama ulivyobadili maisha ya Lazaro kutoka katika hali ya kufa na kuoza kaburini mpaka kuwa hai katika jina la Yesu. Ninaomba uyape maisha yangu maana, yape maisha yangu uhai tena, kiasi ambacho utukufu wa Mungu utadhihirika na kuonekana wazi kupitia mimi katika jina la Yesu Kristo, na watu wengi wa kuamini Yesu ya kwamba wewe unaweza katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, katika kila eneo la maisha yangu, Bwana, badili, fufua biashara yangu iliyokufa, fufua na uchumi wangu uliokufa, fufua na ndoa yangu, fufua afya yangu. Nipe ushuhuda ambao umebeba utukufu wako, ili wengi waamini katika wewe na kukujilia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unilinde dhidi ya mpinga Kristo pale utakaponiinua. Unilinde Bwana dhidi ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Maana ninajifunza Wayahudi walimpangia Lazaro kumuua. Waliazimia kumuua Lazaro baada ya kubeba ushuhuda mkubwa. Nami ninaomba unilinde dhidi ya adui katika jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yangu, ninatamka haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu ya watoto wangu, mume wangu,
mke wangu, biashara zangu, ninatamka haitafanikiwa katika jina la Yesu. Uchumi wangu utafanikiwa na sitapata vita ya namna yoyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Maisha yangu yatafanikiwa na ninalindwa na nguvu za Mungu. Sitashambuliwa kwenye eneo lolote kwa jina la Yesu Kristo. Na utukufu wa Mungu utadhihirika na unadhihirika katika maisha yangu kama ambavyo utukufu wako Mungu ulidhihirika kwa maisha ya Lazaro. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.